Kongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami. Naongeza kuwasalimu tena ndani ya jina la Yesu Kristo. Pia tunamshukuru Mungu aliyeweza kutulinda. Yongeye kongera kutugeza imbere ye. Anatufikisha tena mbele zake. Jina lake lipewe heshima. Ujukuri icyumweru ni kinini. Kwa kweli wiki ni kubwa sana. Kuona twararinzwe tukaje kugera tumeridwa na tunafika siku ya leo tunarudi mara hapa tena turinze ikarinda nabari bari mu kirere yule ambaye aliturinda ni Mungu alilinda pia wenyewe walikuwa ndani ya anga imani bera hose cyari Mungu ambaye anakuwa kila fasi kandi ni imani idahunika tena ni Mungu asiye sinzia wala kurara ni imana idasinzia ni Mungu ambaye hasinzie muririmbyi we yaravuze ngo mwimbaji aliimba yaryama twashye kama angerilara tungerishe ni ukuvuga ngo aryamye gato ni kusema kama Mungu analala kidogo twashira twese tunawezi kufa sote uongo rero utubera maso yule ambaye anachesha kwa ajili yetu twese twongere sote tusema Tusimama tusome neno la Mungu. Turasoma Yona ibice bitatu. Kitabu cha Yona sura ya 3 umurongo wa mbere kugeza kwa 10. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Yona ibice bitatu. Yona ni sura 3 umurongo wa mbere mstari wa kwanza musomye arageza kwa 10. Msomaji atafika kwa mstari wa 10. Asa ngodui iteka ligera kuri Yona ubwakabiri iramubwira iti haguruka uje iminewe wamurwa munini uburire imiburo nzakubwira
Nuko Yona arahaguruka aja ininewe nguko Uwiteka yamutegetse. Kandi Nineve wari umurwa munini cyane kuzenguka rwari urugendo rw'iminsi itatu. Yona atangira kuja mu mudugudu agenda urugendo rw'umunsi umwe arangurura ati hasigaye iminsi 40 Nineve hakarimbuka. Maze abi Nineve bemera Imana bamamaza itegeko ryo kwiriza ubusa bose bakambara ibigunira uhereye ku mukuru ukageza kuworoheje hanyuma y'abandi. Ijambo rigera ku mwami w'i Nineve ahaguruka ku ntebe ye y'ubwami yiyambura umwambaro we yambara ibigunira yicara mu ivu ategeka itegeko n'abatware be b'intebe baryamamaza i Nineve bati umuntu wese ye kugira icyo asogongeraho kandi n'amatungo n'amasho n'imikumbi bye kurisha kandi bye kunywa amazi ahubwo abantu n'amatungo byose byambare ibigunira abantu batakambire Imana bakomeje kandi bahindukire umuntu wese areke inzira ye mbi bareke n'urugomo bagiraga nta ubizi ahari aho Imana yahinduka ikigarura ikareka uburakari bw'inkazi yari ifite ntiturimbuke. Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiriye bareka inzira yabo mbi irigarura ireka ibyago yari yabageneye Reka dusome Abefeso dasoma pia wa Efeso cyo 6 sura 6 umurongo wa 14 musomye ni yihute ageze ku wa 18 na Abefeso ibice 6 umurongo wa 14 kugeza ku wa 18 Muhagare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icuma gikingira igituza mu kwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro nakira gakiza kababera ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana musengeshe umwuka iteka mu byo byose musenge muri byose mu buryo bwose muse bwo gusenga no kwinginga kandi kubwibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose kandi najye munsabira mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza amen none data Gerai arasiye Bwana wetu Yesu Kristo mchungaji mkubwa fundi aliyeshinda na kuzidia wafundi wote jina lako ni Yesu Kristo. Magharibi ya leo mimi na ndugu na dada na watumishi wako tunakuja ili useme kwa ajili yetu, tunakuja ili uweze kututakasa, tunajua tunakuja ili uweze kutuambia kama wakati inafika wapi, kwa sababu wengine hawajui mahali ambapo wakati inafika, lakini wewe unajua. Ndio maana tulisikia sauti yako, hatukusikia sauti ya mtu, bali ile ngoma ambayo uliweka ndani ya mioyo yetu ndio yenye iliacha tunakuja chini ya dari hii kuja Baba, ndani ya maneno ambayo imesomewa ndani ya masikio yetu, kuja Baba ututoshee mkati wa magharibi ya leo. Wagonjwa ninawaombea kupona. Amen. Wazaifu ninawaombea nguvu. Amen. Tutoshe kwenye bonde, utupandishe kwenye mlima. Tutoshe ndani ya kimwili,
tupatie kukaa ndani ya kiroho. Kwa sababu wenye wako ndani ya kimwili wanasikia yale ya mwili. Wenye wako ndani ya kiroho wanasikia yale ya kiroho. Kama vile ulimpandisha mtumishi wako Yohana, kuja umpandishe mtumishi wako anaponena na sisi tusikie. Kuja ututawale na utuongoze kwa mwanzo na kwa mwisho, tusikie sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuwasha kuichara. Tuweza kuketi. Imana yacu yongere havichwa. Mungu wetu apewe sifa mara tena. Zina Yesu. Ndani ya jina la Yesu Kristo. Imani shime cyane. Mungu ashukuriwe sana. Kuishima tuishima gake. Kumutukuza yani kumusifu tunamusifu kidogo. Ikweretse ibyagiye. Anapo kuodesha vile ambavyo alikuokoa. Yarishaka kuguchonchomera. Yenye bilikuwa unataka kukumeza. Ntabwo waheshimu kwa Mungu. Hauwezi kumutukuza yani kumusifu vile. Anapo kuonesha bila ambavyo alikuwa anataka kupitua ya gukijije aliyekuokoa ntabwo waheshima hautamshukuru vile. Hiyo mpamvu tunamtukuza aliko shukuru kidogo. Yeye anajua yenyewe inafichwa ndani ya mioyo yetu. Naye anajua ndani ya mioyo yetu mitima yake. Yenye vinajua ndani ya mioyo yetu. Tutarabumbura kanwa bila kutamka. Imana yacu izivyo tugomba. Anajua yenye tunaweza tutaravuga bila kunena. Yote tutalipana shughuli kuandika. Tunaweza kuandikisha. Imana hiyo izivyo tunaweza. Anajua yenye tunatamka. Tupisipirereye. Yeye anajua yenye tunaficha. Na yenye biko yindiba imitima yacu ya mioyo yetu. Yaduha ili jambo ayetupatia neno hili apewe heshima. Zina Yesu. Ndani ya jina la Yesu Kristo. Ni jambo jiza kandi neno nzuri tena neno la muhimu. Tandukanye ni rya bisi. Tofauti na vya ulimwengu. Ditugira uko Imana yabiteguye kera. Vyenye vinatufanya jinsi Mungu alivyoandaa zamani. Abo Biblia inasema ya kwamba wenye abo wenye yahamaga aliyeita yarabatsindisha aliwashindia. Amen. Nawe yatsindisha wale ambao alishindia yarabatoranisha aliwachagua. Nawe yatoranisha wale ambao alichagua yabahaye Mungu aliwapatia uwema. Sisi ndio watajiri. Nibari n'umukene uri hano hagati ya kama kuna masikini katikati yetu ajua ya kwamba Mungu wetu ni yote. Kandi jambo linavuze ngo ya Mungu inasema ya kwamba alitupatia kila kitu, alituchagua kandi alana duti tena ametushindania. Amen. Amen. Huko chenye tumekosa mbele yake. Mungu alitupatia na chakula. Kwa wakati wengine wanakula makombo, sisi Mungu alitupatia neno la asa. Mungu alitupatia watumishi. Tunachanga kila wakati. Amen. Tunateta tubivuya. Sisi tunabeka, tunakanyaga ndani. Tunabivuyaga. Tunakanyaga ndani, tunakula na kesho tunakula, kesho yake tunakula. Bila Mungu. Hiyo ma. Bila Mungu. Ya kitu kwa Yesu. Amen. Amen. Jumui hariko n'umutima wose. Ya kipekee na moyo wangu wote ninashukuru. Chimira bakozi Imana yadutora. Nawashukuru watumishi ambao Mungu alituchagulia. Ategura mwaka no kare. Na amewaandaa kwa eneo hili bawashe kugaburira imitima yao. Ili waweze kupakulia mioyo yetu. Nukuri tubaye mu mafaranga gusa. Kwa kweli tunapokaa ndani ya pesa pekee. Kwa company gusa. Tunakaa ndani ya kazi pekee. Niturikisha. Ndio kukula ndani. Matumizi nabana. Tutakuwa kama wale wengine. Sisi mambo tutandukanye nabana. Sababu ambayo tunatuko tofauti na wengine. Ni neno. Hii neno. Hii neno. Kwa mara nabo. Tunabaa kama wao. Turuja nabo. Tunakula kama wao. Tureba nabo. Tunatazama kama wao. Bavuganani nao kakugana. Wanasema vibaya na mimi nasema vibaya. Yukoba kuifuata kosi. Jinsi wanajikamata wote. Na wewe unaweza kuifanya. Kitukuza kuliko la nini? Kile kinatumika kuifanya ni nini? Ni neno. Ni jambo kima. Ni neno la Mungu. Itamukanilo tufite na yeye pamoja na ulimwengu. Dirisha. Ni neno. Yaretu haya. Yaretu haya. Apewe heshima. Amen. Amen.
dusomye rero amagambo y'Imana tumeyasoma maneno ya Mungu igitabo cya Yona ndani ya kitabu cha Yona amagambo meza ni maneno matamu ari kuvuga ku rugendo rwa Yona yarasema kwa safari ya Yona wakati alikuwa anatumwa kazini ndani ya Ninawi yaratumwe inku alikuwa anatumwa habari yahawe inkuru alipewa habari kandi inkuru itari nzima tena habari yenye haifurahishi abiria inkuru idyohea na habari haiko tamu kwenye masikio inkuru ya kukubwira ngo rapfa habari ya kukwambia kifo habidyohea mara habari tamu ndani ya masikio nubu turi mu rugi wacu na leo tunapokaa kwetu tunapofungua kwenye andiko rukubwira adresse yako kwenye ile ejo saa 12 unakutana kesho saa 12 utakufa babwije kuri ninawaambia ukweli nakuasubira Mungu hautarudi nyumbani nakuasubira Mungu hautarudi ndani ya ile nyumba ahantu waje nanje simpa kwenye utaelekea na mimi si kandi muriyo minota ndacheka mu minota 5 na waza kwa dakika 5 utakuwa umeambia watu wengi utakuwa umetumia watu wote muone barua ambayo nimepewa hii habari ambayo wanaendelea kuniambia kesho saa 11 sitakuwa ningariki tena hapo wasinzi hautarara na wamsinzi vijio kumeza acha chakula mezani ushobora kubita hautaweza kula Imana leo yahamagaye Yona Mungu alimuita Yona imuhereza ubwandiko anamupatia nyaraka ndamubwiriti na kumwambia uru rwandiko ugende urusomere abininiwe usomere watu wa Ninawi imani na rusinyaho Mungu aliweka muhuri tena alisema na tarehe na siku nyuma imisi mirongo ine kwa 40 na Mungu numura ugiha mtu ambaye atakuwa na ngari na uhai ndio mambo ndikwambia ngo ndio maana nawaambia ile habari ni habari ya kutisha. Yo bigeze ku nguru y'urupfu. Inapofika habari ya kifo, iweze aratika. Kila mtu anatetemeka. Yo nguru rero, ile habari mugabamaze kuihaba. Bwana alipoipewa, iragenda barayishushura. Alienda wakazungumuza kwa ile habari. Baraje barayishushura. Wakaaji walikaa. Yabashushwe nguru rero. Wanapo wazia kwa ile habari. Iragenda nini. Inaenda paka. Ikabigeze no kuri presi. Nafika ukuruni. Hapo bije bifa mu batura ya baba. Hayo toka ndani ya raia pekee ila kufika kwenye ukuruni yani rais. Inaenda. Yaani muri huta. Ilikuwa habari ya haraka. Haikuchukua muda mrefu. Bigeze kumwa. Ilifikia mfalme. Harumugabo washi. Kuna mwanaume mbaya amekuja. Yaturutse. Alitokea wapi? Ni muure muryango. Ndani ya ni waja gani? Walikuwa huta ndani yake wakaikosa. Wewe mtu ni mtu wa kutisha. Kumba mungu naraje. Sikia mtu anakuja. Na barua mura kagacha. Haya haya sabura ndani ya yeye mtu. Yaani si mtu wa kurani hawamjui. Barandishe. Wanapomaliza. Goyaza ni yeye mtu. Alileta habari gani? Alikuja akisema nyuma ya siku 40 turabatuvuye. Tutakuwa tumefariki. Mwurijaza kuli prezidu ngami nukura. Wakati habari lifikia raisi mfarume alisema hakuna mchezo. Mjihugu iyo hawa hiki chini cha imaji. Nani yaishi kama kuna kuwa kitu cha haraka. Wana ugusa. Ni haba umuyaga wiku waka uwa ya haka. Kutavuma upepo wa gafla. Tasikia nani ya mjihugu. Tasikia mbuma vila lalamika. Ile wakati. Microphone zilifunguliwa, unapofunguliwa wanye kupiga parapana walizipiga. Mfano mbaya aliamuru ya kwamba ndavuze binasema kumusi wewe siku ya kesho kuera kumboko kuanzia kwenye kuku hakuna kutoka nje kwenda kurokota ngombe haitaenda kwenye marisho na mungu wewe hakuna mtu ambaye anakubaliwa kukunywa maji hata mtoto mchanga hata mzazi mama wewe kila yeyote itende kwa linamu hii sheria inamhusu abarwayi ndwara zituma baryaga wenyewe wanagonjwa magonjwa ile ya kukula kila wakati ilikuwa tatizo aliko ugo ryari tegeko kwa sababu ilikuwa sheria ngonga yuko ni mpaka kuiweza yagombaga kujua hili aheshimu dori mungu
kumbwira nona ile habari inavuma barangije warapomaliza bashira hili nditegeko baravuga waiweka sheria nyingine n'imyambaro yanyu na mavazi yenu amuntu wemerewe kwambara umwambaro akuna mwenye anakubaliwa kuvaa vazi yake bibiri yavuze ngo bahari isema ya kwamba walivaa nini magunia ukwengine na byo byahise bikwira mu mutwe nayo iliendea ndani ya eneo ndani ya mwana wose bari wose na mwanamke na mtoto yari ni fomu imwe vazi moja wose bambara biguni wote walivaa magunia isobanuye maana yake bose bagiye ngamwe bari kama bose bafatanije bashirike bari bose bafatanije imana nayo irasinya anaweka muhuri icy'abantu bahuriye yo watu wanakutanisha maana na hiyo pamoja Mungu naye anasema hawa watu wana mpango bose myambaro gusase kukutanisha mavazi pekee hapana bahuza numuga na shaba yani mpango Muriyo ni habari ya kifo hanyuma sasa babara bihuje byose walikutanisha yote wanapomaliza tutamanuka hepo tutashuka chini ategeka itegeko aliamuru sheria ko abatware be watawala watu wote wenye kiti waitangaze soma muri bibi na isoma ndani ya Biblia ba nyumba 10 bose wale watawala wote barajama maza kuwa bose kwa watu wote inine we bari walisema umuntu wese kila mtu yekugira icyasogonje asiguse kila kitu yani kuonja kandi amatungo na mafugo ya masho mwanyama na zizi je kurisha wasiende nani amalishe na wasitumie maji nabwo basize umunsi wo kurya hawakuweka siku ya kukura baravuze bati walisema ya kwangu nitu wone igisubizo tunapopata jibu bategereje ya misi walikuwa wanangojea ile siku 40 nitu wone igisubizo niyo tunapopata jibu ndio tutakunywa wala kukura hepo chini kumunani kwa mstari ahunga bantu ahubwo abantu n'amatungo byose bari watu yabare ibigunira bavaye magunira ni ukuvuga ngo nikusema yaba matungo awe mafugo yaba n'abantu awe watu wote ilikuwa sawa ilikuwa rangi moja unajua jinsi gunia linafanana mzi bara tigunira unajua rangi ya gunia ni ukuvuga ngo nikusema wareba mavazi ya ngombe na mavazi ya mwanadamu wote bali bavaye yote ilikuwa vazi moja tukomeze taendelea na matungo byose jambare ibigunira na mafugo wote wavae magunia aho tujye kuganira na nyenye tutazungumzia ni chini ya hapo abantu batakambire imana tubamulilie Bwana Mungu bakomeje wakishirikwa bila muzaha ndio jambo ile neno ndio turaganira nyenye tutazungumza magharibi ya leo kubihagararamo kusimama ndani komeje bila muzaha ndio jambo jambo ambayo tutazungumza tunapokuwa tutaachia pale kila mtu anasikia amen amen tuyo ni tegeko jema tunaongozwa na sheria ya Mungu amagambo turaganira maneno ambayo tutayazungumza maneno hayo sema bihagararamo kusimama ndani bila muzaha amen amen kuweri tikubihagarara mukomeje kusimama ndani imara bila muzaha kwa nini Iye babijenjeke kama wangeizubara au wanajizalao ibyo yona yari yavuze yenye yona alikuwa amesema jagombaga gushika ingeritimirika byanga bikinapopenda inapokata bigahera kumutoya bya kwa mutoya bikageza no kumaka kwa ile mukuru bikaje bigahera kumwami bikageza no mungu na mpaka kwa yule ambaye nakamwona Biblia nasema abantu babimaramaje watu wanaposimama imara babimagaze moni wanasimama vizuri kaje usinzi msilali babihagaze moni wanaposimama ndani imara imani rani Mungu alitazama ihindu mugambo alibadilisha mpango mbarahije nkumeje ninawaapia
duhuje umugambi tunakutanisha mpango muziki tunakutanisha itaji tukafatana ukuboko na tumeshikamana mkono nubwo yaba umuntu maze kama ni mtu ambaye amefariki maana ya Mungu atamfufua nukuri duhuje umugambi tunakutanisha mpango tukasema mwesha tuzawa tunaomba kesho tupate hekalu ejo tukitoki maana ya asubuhi Mungu atatupatia Amina. Duhuje umugambi. Napo kutanisha mpango. Hari umuntu. Na kuna mtu. Wanami mitima. Ambaye ameshindwa kwa mimi. Anakuja kuomba msamaha na kupiga magoti tunashikamana mkono. Na tunakutanisha nia. Yule mtu atapona. Unajize. Na imani. Duhuje umugambi. Napo kutanisha mpango. Hari umuntu anyunyu. Na kuna mtu ambaye amepoza yani kuwa mlemavu. Tunashikamana mkono maana ya Mungu. Mungu atabadilisha mpango wako. Amen. Amen. Babu shumu. Wanapo kutanisha mpango. Gwaruka puro. Ile kulasa. Yale karatasi ile tangazo. Yenda se yonaye nibarinu papuro bamwaye cyangwa se nibarambagambo. Kama ni karatasi kama ni maneno. Lakini Biblia nasema ya kwamba Mungu alimtuma. Yeye akiwajibu yake kujadika hano. Hao alikuwa anaviandika fasi puro yenda yaga sizaha karatasi anaiweka mfukoni imani ya rafu za tii Mungu alisema ya kwamba mugango wako mpango wako yenye nimekutuma mbingu isinyeyu unaweka muhuri ya famba inabadilika mkuri ndite mimi notinga inabadilika ndani ya dakika ngapi Yonawe kujenda vuka Yonaenda ya mnakufa Mnakufa mnaangamia mnaangamia Nago wakushu mugamu Wanakutanisha nia Wanakutanisha nia Mbingu nayo naweka muhuri Jari njibyose Hile jote Ijuru jari jate Yenye mbinguni likume etayarisha Urubura changwa sumri Teruji yani moto ambayo mbinguni kwa metayarisha Mungu anaisimamisha Hile mawe ya teruji ambayo alikuwa ametayarisha kwa mshwa kwenye kwenye zambi Mungu airudisha ndani ya Spanini kubera mugambi ajili ya mpango amen amen nange ndabaganira na mimi nitawazungumzia neno linalosema ubihagararamo usimama ndani imara bila ubihagararamo neza usimama ndani imara amen amen cha Kubihagararamo kusimama imara ndani ya Efeso. Tumesoma ndani ya Efeso sura 6 alikuvuga ngo inayosema mlango wa 14 mstari wa 14 muhagarare mushiko msimame imara. Amen. Amen. Nani ndawabwira ni? Na mimi nitawaambia. Muhagarare mushiko msimame imara. Amen. Amen. Hagarara kushika. Simama imara. Amen. Amen. Hagarara neza mbese simama imara wewe uzajua kutuma bahora bakugira kila siku wakwambie wewe unazikamata bihagarara neza simama imara bihagarara simama imara ibi byose biri kutuma iyi yote ambayo naacha kila wakati wanakwambia uko bari kubanuka bihagarara na wewe usimame imara simama imara shikame mwese simama imara vizuri Usikie kama kuna mtu anataka kusema. Yote inakufia kwa sababu hausimame imara. Naambia upendo. Ushatu mgore. Kama unamtafuta mshaka yako utamke. Utafute kuwa kama mgore. Mwanamke mwenye hapendi kujenga nyumba. Atamaliza siku mbili. Siku mbili. Hapo akwenjera. Hautaongeza kumuona. Amen. Imamvu sababu ishamarkima na ndorani Mungu kila wakati nasema tumehangaika tubadilisha simama imara sababu bali kujawa na unaona wewe unacheza vibaya chini ni kushangaza chopito kwa ndani ya ngoro kwenu kukujira mchine neza ni nini wewe unabadilisha unacheza vizuri simama imara unapo simama imara Mungu naye utasema wakoze asante Kuko ishuru turi kuri babu mimi ambao tunaimba leo turi kufuku yuko
nanjye muri uyu mukoroba bashiki bacu na bene data ndugu na badada nabatajiya kusimama imara amen kusimama imara some kitabu cha Yobu sura 2 mstari wa 7 hadi mstari wa 10 kihute tutaharakisha abo kuratinda atutakawa kwa tukumvise yuko hari gahunda na tumesikia kama kuna utaratibu kuja kwa mimi data kwenda kwa ndugu kihute tusomere Yobu harakisha some kitabu cha Yobu imiche Yobu sura 2 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Amen. Nuko Satani ahera ko arasohoka ava imbere y'Uwiteka ateza Yobu ibishuko. Ateza Yobu ibishuko. Bibi bihera mu bworo bw'ibirenge bigeza mu ntwariro. Nuko yishakira urujo rwo kwishimisha maze yicara mu ivu umugore we aramubwira ati mbese nubu uracyakomeje gukiranuka kwawe ihakane imana wipfire ariko aramusubiza ati uvuze nk'umwe umubagore w'abapfapfa mbese ye twahabwa ibyiza mu kuboko kw'imana tukagana guhabwa ibibi muri ibyo byose ntacaha Yobu yacumurishije ururimi rwe amen amen nkuko ari kuvuga sikia byose nase ariko aramusubiza ari mujibu unasema kama mmoja ndani ya wanawake wa pumbafu kwahabwa utapewa yaliyo mema mkuboko kwima ndani ya mkono wa Bwana unakataa kupewa yaliyo mabaya ndani ya ile yote Yobu akumkosea Bwana kwa ulimi wake amen nuko vivire Satani aragendera musa Satani arienda akimuomba hanyuma biremera biri kubariwa irabikora bigakora arifanye anafanya ugomo utaweza kukufikia majaribu yanaweza kukufikia inakubaliwa lakini inapokuja nakutana na simama imara hakuna chenye kitakutingisa amen amen mina hani mabiraza vilikuja sasa iyo chijero kikwereka kwa gifite imbaraga kati jaribu la kuonesha kama ina nguvu kama ni jaribu ya nguvu tunaanza tikaera kumana naanzia kwenye mtoto wako au kwa mke wako kikwereka kwa satani inapokuonesha ya kwamba shetani amekasirika na wewe mtoto wako au mke wako kubandiko kwa wengine mushora kubaho neza mutaza starehe vizuri na jaribu lakini wakati jaribu lafika nyumbani ndariko mieta ni ya ngumu hanyuma rero sasa ndeze kumugore ilimfikia mkewe mugorewe ni amenya yo mkewe hakutambua ya kwamba Yobu anasimama imara chama nange ntabihagarara ingelikuwa heri nani anasimama imara Yobu yarashika Yobu alikuwa anasimama imara ahagaze mu Yesu alikuwa anasimama vema kwa mwisho alimwambia chai wao wewe ungali ule ndio tuasome mbizi tusome umugore we aramubwira mukewe alimwambia mbese nubu ndambakomeje ungali gukiranuka kwawe na uhaki wako habira musubije ndo cyari komeje hakumujibia yarategereje aliongea nasema kwa mwisho alisema neno ya nguvu. Alikuwa akivumi imani. Lakini sumu kufuru Mungu na wewe unafariki. Lakini Yobu nashimi imani yuko. Nashukuru Mungu ya kwamba alikuwa amenipatia nguvu ya kusimama imara. Alisimama imara. Ukoke amerako. Yobu yishe. Kama tunakuja bigasaru bishika. Nakutana na simama imara. Haita kuzuru kitu. Haita kuweza. Haba habonetza wa sere batatu. Kulipatikana wa vijana wa tatu. Saduraka, Meshake, Yesake na Bedeleko. Ba
walito wa sheria ya kwamba ni wakati ya kuabudu sanamu. Ariko lakini murahasoma tujye kubisoza turekeraho mutasoma kuko niwo mwanya kwa sababu njo mwanya bikumva ambayo nasikia na hawe ambayo nimepewa murabisoma muri Daniel bicheka tutasoma ndala kitabu cha Daniel sura 3 mstari wa 13 hadi 18 walisema hivi Imana dusenga Mungu tunaye muomba babivugira imbere y'umwana walisema mbele ya kifaa ishobora kuweza ehe ariko kandi naho sikiyo kubishika naho ariko kandi naho itani hata kama hatuoko tuka tunamzisi Yesu tunaweza kutamani hata kama Mungu hakuje chama kumama alikuwa he kitacho mwana kama wale wa vijana imani yako inao kutavuka kipimo utawazi gasa usaidizi wewe utakuja kwa zingine usaidizi utakuja lakini kama usaidizi haikuje mshauri akutuma mimi haitaacha mimi natoka ndani kwizera ndio ichamu uite ungekuwa yeye bwana Mungu siku ya leo natupatia kusimama ndio nyuma tukomeshe na magambo ari mu gatabo imana na amagambo ari mu brochure imana ambayo iko ndani ya kitabu maana yavuje mkozi ambayo Mungu alinena ndani ya mtumishi wake William Mario Branham na gatabo kari kuvuga kuri ni kitabu inayosema harusi ya mwana kondoo harusi ya mwana kondoo ilihubiriwa tarehe 21 mwezi wa kwanza 1962 usome ku papuro ga 34 kwa ukurasa wa 34 tutashuka chini hadi 228 ari kuvuga ngo nasema hivi kumbuka ibuka kama tayari kama tayari umefanya ahadi yako na uiteguye isezerano ryawe na ungari unachanganya unachanganyana urukuvanga na mambo ya ulimwengu urukuyavanga nyingizi Yesu tayari Yesu hatakuwa bibi harusi kama huyo Yesu habazaba umugeni azaji habazaji umugeni umeze huo niba ujifatanya ikimanu kama ungari na ambatanisha mambo ya Mungu na mambo ya ulimwengu Yesu hatakuwa na bibi harusi kama wewe nukuri ndio ndio ufata wagabo wawili mwanamke yani bibi harusi ambaye anachukua wanaume wawili Yesu anasema hatakuwa na bibi harusi kama yule hatakuwa na mmoja ambaye ni mzinzi tabu azaji la ume umusambaji upendo wako wote urukundo rwa rwose hauna budi kuwa kwake tabu kuiye kuwa kuriwe na kama kangi unayapenda mambo ya ulimwengu ni ukunda ibyisi na mitindo ya ulimwengu ni myifatire yisi kuliko unavyopenda Mungu kuruta gukunda Imana basi hutajifanya tayari hapo walinyika gura amina ndio magambo yale ndio maneno muka yaliyashiria roho ambaye alikuwa ameweka kwenye moyo ili tuwazungumuzie kwitegura kando kabivamo kuwa tayari na kusimama imara hagarara moneza unasimama imara Biblia inavuze Biblia inasema mtu wa nyoyo mbili
anatoka yani ana anakata madhaifu baraka ndani ya mwenendo wako niba wizi angalia leo tena ninawahitajia kama unaamini kwa kweli uamini kwa kweli na usimame imara usimame imara usimame imara kwa sababu mimi wewe utaingia ndani ya kusimama imara wapuke tu bisabima usimame kiombe Mungu